profesa. Hatuna kashakuwa daktari. Yako nafaa kuniwa immediately akishapata kazi. Alianguka university. Ubafu kabisa. Basi nimekosea tu kidogo. Ni second born. Hiyo naye. Mwingine akakwama form 4. What kind of human being is this? Na third born. Alikwama class 7. Kuna nyama baki. Wengine ni Mwisi ya kuku, wengine ni Mwisi ya Mandass. Wengine ah wewe acha kelele nyingi ni wrong number.